Jai Hoko Commando Kulev Dilam Kwale Yeah Vele Kulai Alula Alula Bipa Sushimitia Ina Mkwenje Chaka Aaaa Ina Mkwenje Chaka La Ola Mbo No Mkwenje Mna Mkwenje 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 I'm going to go to the house. That is Mungu wimbo. Ah, Mungu alao. Alao ba. Mina shukuru kasi kwa Mungu baba. Yeah. Mimi ni mauri de Mungu wimbo. Mungu bali ile moni. Kuja hapa ni ile shaka kwa Mungu baba. Buka alo. Kukutukia bendi aha. Kukosikia bendi. Hadia nyambi, nyambi. Nyambi kwa kwa Mungu wetu. Eh, ya bendi namsanga. Namsanga. Awe mbayo, kuli yetu kwa hivyo mbayo hivyo yobo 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 shigyo kumbayo kwa na kutamanda, kuli mando kumbayo kutamanda na miheto na miheto wa kumbi vini mbayo mbrojo kumbayo mbrojo vyo vini kumbayo nga unayeta kutamanda mdonga nga wanayeta kumbi nikwe vyo vyo kuya kubini kwa mfata nga wana mbini suja You're going to be over. Ah, ashole ba. Ambe kule ndabe ndeja na ndeja na ndafa ichita. Yange shola ndiyo kuya ndo ya kutaya ku. Ah. Kutengula mukwe. Ndengula mukwe ba. Ke hezi ya ya ta. Shole ba. Leo zibanda. Leo zibanda kwa mafia na ike magana. Mseni mkatimo ni katika. Sio kupenda mashini. Sio kupenda mashini. Kupenda sio tengula mukwe ba. Basi ya matangua na mjo wangu ndo pamoja. Njakiri kazi na spiriti kama kale mudi yake tikapende pende na yake. Yeah. Ndio ndio mganga. I'm not sure. I'm going to go to the house. Oh, empty way, Babo.
Mukaliaka have top 10.